lakini iko hiyo jambo ilitokea. Si hata sisi tunaelewa hiyo kitu. Tunaelewa hiyo kitu. Hata saa hii unajua mahali ndio tunatembeweka kwa nyumba yake sio rahisi kutolewa. Sisi tu ile kitu tunaomba ni kusema tunataka askari wa kuja wapi. Kama sio namna hiyo. Hivyo. Hata kwa mkutano mara mingi tukienda tunasema tunataka security kuja wapi? Kwa sababu security ni maendeleo. Kama sio namna hiyo. Watu ya Ngaramara, hii mali yetu tangu imeenda hakuna ile amerudi kutoka Ngaramara. Ile mali ng'ombe watu wengine ng'ombe area ya Mero na kupata na askari, lakini ng'ombe yetu hakuna ile na mali yetu hapana rudi. Lakini sasa tuungane pamoja, mtu wa amani. Unajua mtu kama bado rudishiwa mali yake, mtu hawezi roho hawezi kuwa mzuri. Afadhali kama mtu amechukua mali ya mtu, tufuate hiyo mtu alafu turudishe mali yake. Na ya walinzi wetu wa maaskari na raia wa Ngaramara tumefurahia. Hapa awali tulikuwa tunaona askari ni kitu ambaye ni adui, tulikuwa tukiona hata gari askari tunatoroka, lakini kwa saa hii tumeona askari ni mabwana zetu, ni watoto yetu, ni mandugu zetu na ni mababa zetu, na ni watu muhimu katika jamii yetu. Sisi tumepitia changamoto sana mingi hapa ndani ya Ngaramara tangu tupoteze posti yetu ya askari hapa Ngaramara. Lakini tunaomba msamaha kwa ile makosa tulifanya tukaharibu uhusiano wetu na askari. Tunataka askari hapa Ngaramara. Bila serikali sisi raia wetu kuendelea, sababu mambo ya kidokodoko wa kijana hapa kukula pampe na kuzunguka na kupika kubunja maduka usiku imekaa kuongezeka. Na sasa ndio tunataka polisi akuje eneo hili ili mambo ya kuiba mambo ya maduka usiku apotee pamoja na kuiba ng'ombe. Wakacheza pamoja na bado wanafurahiana sana bila wanatakana wakae kama ndugu na ndugu. Labda hii ni form tu atabautishe, lakini kazi yao itakuwa moja na watakuwa na wanataka kambi ya polisi ingie hapa Ngaramara. Na sisi wazee tutajaribu bila tutafanya juu na chini, bila tutafanya mambo ya mifuko, wisi ya mifuko, tutaangana juu na serikali na wazee, tujaribu bila tutarekebisha mambo ya wisi ya mifuko ama maafa ya watu. Mifuko imekuwa mingi, imepotea, umaskini imeingia kwa watu, kwa hivyo na kifo ya watu wanaendelea kuwao watu jaraa nini kila kitu. Hata mapikipiki inaenda mtu ya pikipiki ya kwetu akaenda kukata kuni, wanapigwa wakatoroka, anachukuliwa pikipiki inaenda pande ya njia Westgate. Tumesema tupokee askari ingie kabisa kwa kambi yake, na lazima wakae na vijana na wazee wafanye kazi pamoja kama ndugu. Ile mambo iliyopita ipite, hiyo hatuwezi kurudia tena mambo kama hiyo, na tutajaribu bila askari nakaa na vijana kindugu, kwa sababu kuna shida kidogo kidogo, sio uwizi ya mifuko sana inaendelea. Kuna hata ngine ya mashinani hapa maduka kidogo kidogo, na vijana wanaanza kuharibu hapa, lazima polisi ifagie na wazee mambo kama sio na vijana. Mabadiliko ambayo sisi tunataka kutoka kwa wananchi, hata kama askari hawako hapa, wapate kutupatia ile ripoti kamili kuwa kuna uwizi ama kuna mpangilio yoyote, na wale askari ambao wako ama wale wa mbali wa Isiolo watakuja watusaidie hapa mashinani. Tumekuwa na visa kadhaa za wizi wa ng'ombe ambayo tumekuwa tunafuatilia haswa saidi za Samburu na Meru. Lakini kupitia kwa hawa wananchi tukipata hiyo information mapema, askari huwa wanatusaidia na hizo mifugo zinarudishwa. So siku ya leo imekuwa siku muhimu sana, tumewaelimisha na wametoka hapa wakijua watakuwa wanatusaidia ili wananchi wetu wakae kwa amani. Raia wetu hapa sasa wamechukulia polisi kama rafiki. Wanakaa kwa amani. Kwa wale ambao tuko nao NPR wanafanya kazi vizuri sana. Saizi kuna ile uhusiano mzuri kati ya wananchi na askari. Na au askari sasa tukipata kufungua hiyo station hapa, nadhani tutafanya kazi kwa ukaribu sana na hao polisi wetu. Mambo ya wizi intakana wananchi wawache. Mtu ambaye tutampata kwa uhalifu tutamchukulia sheria. Wale vijana ambao wanatembea usiku tumewaambia ikifika saa 4 usiku wakuwe manyumbani kwao. Tukipata mtu anatembea usiku, pikipiki zinazunguka bila mpangilio yoyote,
hawa tutawakamata na tutawaweka ndani. Jamii wanasema kwamba wanaomba waweze kupata police post kwa sababu kumekuwa na crimes kama za shoplifting, kumekuwa na muggings around na wizi wa mifugo. Wamesema kuna corridor along this way ambayo imekuwa ikichangia hali ya wizi wa mifugo. Wangependa hizi activities ziweze kuendelea ili kuweza kubond ile relationship between the community na polisi. Kwa hivyo kama shirika tunaomba kwamba tutawasupport jinsi ambavyo wamerequest. Tumesungumza na jamii na wamesema kwamba wao watajitoa ili kusupport security agencies katika kazi ambayo wanafanya kuhakikisha kwamba area ina usalama, na wameahidi kwamba wataweza kueneza ujumbe huu ya kwamba polisi ni rafiki na pia jamii ni rafiki kwa polisi. Na kama shirika la Isiolo Peace Link, sisi tuko tayari kuweza kusupport jamii na polisi wote ili kuhakikisha kwamba eneo la Isiolo na makaunti ambazo ni jirani kama Samburu, Laikipia na Meru wanakaa kwa amani. Maana tutahusisha wote, tutahusisha jamii, tutahusisha community na